masuala mengine. Kundi moja la wakulima kutoka nyanda za chini za Nyandarua katika kaunti ya Nyandarua wametoa changamoto kwa viongozi wao kusaidia kuhifadhi maji ya mvua wakati wa msimu wa mvua. Kulingana na wakulima hao, eneo la nyanda za chini la Nyandarua hushuhudia ukame, kwani linapatana na maeneo kame ya Laikipia Mashariki na Kieni katika kaunti ya Nyeri. Huwa kuna waka, jua inakuwa kali sana, na wakati huo ndio tunaona, wakati kumewaka ndio tunaona wakubwa wetu wale tulichagua wakikimbia hapa kutuletea mkebe ya mshere, mkebe ya mahindi. Ningewaomba, hii ni maji inapotea, ningewaomba wa harvest hii maji badala ya kutuletea hiyo mkebe moja ama kutuletea mshere mkebe moja. Tupatiwe maji tulime, kwa sababu sisi tuko na mashamba na sisi tunajua kulima. Tupewe maji ya kulima. Jambo linatuchagaza ni kwamba wale wanatuletea ni wale wamekaa bunge, mahali kuna tunaweza kuitishiwa maji yetu ya kulima, lakini badala ya kufanya hivyo wanakuja kufanya campaign na sisi wakati tuko na njaa. Tungewaomba safari hii msituletee hiyo chakula ya tumikebe, msituletee hiyo mshere ya mkebe moja. Shukieni maji tuweze kulipa naye, ama mjue mahali mtatutolea maji. Hatutaki kuwa beggars in our country, iwe kila mara ni kusaidiwa, kila mara ni kusaidiwa. Hiyo tumekataa. Imebainika kuna tishio la ugonjwa wa macho katika eneo la Kitengela, kaunti ya